Jambo mtazamaji wetu wa Jalango TV popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Mimi langu jina ni Edimax na niko na director wangu, director Daya, nyuma ya kamera. Na unavyotazama kando yangu tuko naye kijana wa Pastor Ezekiel. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, mimi naitwa Steve Odhiambo. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, mwokozi wa maisha yangu. Naam. Amen. Labda mtazamaji, kabla tuende kwa Steve Odhiambo, wacha tuturuhusu mwanahabari mwenzangu pia ajitambulishe ni nani. Okay, ladies and gentlemen, kama mnavyoona tuko ndani ya Wasource TV na 254 Digital News, na bila kusahau mwenzetu ameweza kumkaribisha mgeni ambaye tuko naye leo hivi. Ataweza kutueleza life history yake imekuwa vipi akiwa na Pastor Ezekiel mwenyewe. So karibuni. Yes. Naam, Steve, mimi nimeishi kujua kwamba wewe ni mtoto wa Pastor Ezekiel. Naam, wengi kule nje wananijua kama hivyo. Maana wale ambao walianza kufuatilia maisha yangu miaka mitatu iliyopita toka nijisalimishe rasmi kwenye kanisa la Pastor Ezekiel, nafikiri hao wananijua kama mtoto wa kiroho, of which ndio ukweli ule ambao uko. Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu ambaye amenilea kama baba mzazi, amenilea pia kiroho kupitia msingi wa kidini wa Kikristo, na pia amenipatia malezi ya Kikristo. Ndio maana namuita babangu, maana tuseme amechangia kwa ukubwa zaidi wa kukua the person that I am right now. So mimi humuita kama baba, na wale ambao labda wamekuwa wakinionaona tu labda ndo wanasema ni babangu ambaye amenizaa, maana wengine wanasema sijui nafanana naye, japo mimi sioni hilo. So Pastor Ezekiel ni babangu wa kiroho. Naam. Kabisa. Si baba mzazi, baba wa kiroho. Ah, si babangu mzazi. Lakini wamenilea pamoja na mke wake Mama Sara. Tukiwa tuko pamoja wakati huo nikiwa nimejisalimisha rasmi. Na nikaanza maisha yangu pale kanisani, New Life, Majaoni, Mombasa pale, kabla aame ende Kilifi. Naam. Labda mlijuana lini na pastor? Labda niwarudisha nyuma kulingana na historia ya maisha yangu. Mimi nimelelewa katika maisha ama mazingira ambayo si mazuri, na maisha ya uchochole. Ikafikia mahali ambapo environment ilianza kuniaffect, maana nimelelewa mahali ambapo kulikuwa na uhalifu mwingi. Kama mnavyojua Mombasa kuna vikundi vingi vya uhalifu, kama wakali kwanza nafikiri mshawahi kusikia, na hivyo vikundi vingine. So katika yale mazingira na yale maisha magumu ambayo tulikuwa tunapitia, ilibidi nijiingize kwenye vikundi vya uhalifu, of which I was a gang leader. Hata nilikuwa nimechora kwenye mkono, hii ndio ilikuwa kikundi changu, ilikuwa inaitwa Don't Take. Pale Mombasa. Nijulikana sana. Tuonyesha mpiga picha wetu. Don't Take. Yeah, Don't Take. Maana yake nitawaelezea. Maana Don't Take ilikuwa, unajua pale mtaani ukisikia mtu analalamika anasema nilichukuliwa na mtu ama mtu alinichukulia simu. So inamaanisha kuwa aliibiwa simu. So take ni kuchukua kwa Kiswahili. So pale mtaani kulikuwa na uhalifu mwingi sana, mpaka nikaingia kwenye kikundi cha uhalifu, nikawa niko kiongozi, na ilifikia mahali mpaka nikaanza kutafutwa na maafisa wa polisi hapo Changamwe Mombasa, na mpaka nikakuwa most wanted Mombasa. Na hichi kikundi kilitafutwa sana, mpaka ilipeleka hasara kwa wazazi na kwangu mimi mwenyewe, mpaka ilifikia wakati mpaka DCI na mapolisi wale wa kawaida wakawa wanashika ndugu zangu ambao wananifuata, pia hata wazazi washalala ndani mara nyingi sana kwa ajili yangu mimi nikiwa nikitoroka. So ilifikia mahali uhalifu ukazidi, sikufichi, mpaka ilifikia wakati mpaka nikaingia kwenye biashara ya kutoa viungo vya mwili vya binadamu. Hapo ndio mahali ambapo uhalifu ulinifikisha,
Na nafikiri baada ya kupoteza maisha wenzangu, nikakata kauli, nikasema sitaendelea na uhalifu, maana pia ikunisaidia. Maana ilipeleka hasara kwa kiwango kikubwa sana kwa wazazi wangu. Na mimi mwenyewe na umwagikaji wa damu nyingi sana. So, nafikiri mwisho wangu ama siku ya mwisho ambao nilikata kauli, niliona mwenzangu akipigwa risasi. Mimi wakati nikikimbia. Na vichi nilipata risasi, nafikiri nitaonyesha baadaye. Muda huo, nafikiri kuanzia hapo, nilifunga safari mpaka Arusha. Kule ndo nilienda mafichoni kwa miaka mitatu na nusu. Nilipotoka hapo, nikafanya uamuzi, maana niliona pia maisha kule hayawezi. Ama yamenishinda kwa njia nyingine. So, moja kwa moja nikarudi Mombasa. Wazazi tukua hatujaonana karibia miaka nafikiri 4-5 ikielekea huko. So nikafanya juu chini, kuna watu niliwatumia wakafikia wazazi. Na wazazi, nakumbuka muda huo ilikuwa ni usiku, nikizungumza na mamangu mzazi, hata alishtuka kuwa nikoa imani kwa akili zake kama mzazi, alikuwa nadhania labda nishakufa ama labda sisi tunasema on the line of duty, labda nilipoteza maisha yangu. So alishtuka kamwaga machozi, nikamwambia mama usilie, mimi mahali ambapo nilipo niko sawa na nimefanya uamuzi nirudi nyumbani na labda kwa njia moja ama nyingine nijisalimishe ama niende nitafute kanisa popote ama niende msikitini nipate usaidizi. Hayo ndio yalikuwa mawazo kwenye akili yangu. So mama akasema, mwanangu ngoja hapo. Nakumbuka vizuri akiniambia, mwanangu ngoja hapo mahali ambapo ulipo, ikifika saa 10 alfajiri nitakuja mpaka mahali ambapo ulipo, nitakuchukua nitakupeleka kwa mtumishi wa Mungu. Kamuuliza mtumishi wa Mungu yupi? Kanaambia wewe ngoja tu nifikie hapo tutazungumza. Kamuulizia mahali ambapo nilipo, akanifikia hapo hapo moja kwa moja, kanipeleka kwa Pastor Ezekiel. Na maybe before uendelee kwa Pastor Ezekiel, kufikia hapo tumeona kwamba ulisema ulikuwa mhalifu, then mlikuwa mnakata viungo ya wanadamu. Mimi unaweza tuguzia kidogo hizo viungo, ni viungo kama gani na mlikuwa mnapeleka wapi na kufanyia nini? Nafikiri nimeshaelezea mara nyingi lakini nitaelezea tu. Hichi ni chama cha kishirikina, nafikiri wengi wanaijua, ni Freemason. Na Freemason iko na viongo tofauti tofauti. Ni chama ambacho wanatumia njia ya damu ili labda kutafuta fedha ama labda kutafuta umaarufu ama kwa njia yote ile ambayo wewe mwenyewe utataka, ama labda nguvu za giza kama unataka. Maana hata wakati nilikuwa hapo niliona mpaka mapasta alikuwa pale ambao alikuwa anakuja pale kutafuta nguvu za giza na kuzitumia kwenye makanisa na pia wasanii. Na ni jambo la kushangaza mpaka wanasiasa wako pale. So pale mimi kama wakati huo nilikuwa na kikundi changu Don't Take, pale tulikuwa tofauti. Pale tulikuwa tunaenda na order. So mfano tumepata mwanasiasa kama kwenye hii kesi, nafikiri ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya hii biashara ambayo wenzangu walikuwa pia wameniintroduce, wale ambao walikuwa na uzoefu zaidi. So nakumbuka wenzangu waliniambia, naona umefanya uhalifu mwingi sana wa bunduki na uwizi wa kimabavu, kuporapora, ila hii ni ya rahisi, japo pia ni ya kumwaga damu. Na jambo la kusikitisha, kuna watoto wadogo ambao pia wanahusika kwa kiwango kikubwa zaidi. Nafikiri mmeshaisikia visa vingi, mnapata mtoto ameng'olewa sehemu za siri, ulimi na pia macho. So katika hii kesi sisi tulikuwa tumepewa oda ya mtoto mdogo, maana yeye ndio akona dhamana kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho.
na akona pesa nyingi. Mungu wa giza. Sasa yeye ndio, yani tuseme yeye ndio akona price kubwa sana pale, maana au ndo anakuwa targeted. Na sababu hii ni kuwa wana, mimi kwa mwelewo wangu wa kiroho nilielewa kuwa hawa watu wanatumia watoto, yani tuseme wakiseme kama sacrifice ambayo itaishi miaka na miaka, maana ni kiumbe kidogo, na mostly walikuwa na target watoto wa kisichana, si wa kiume. Mostly walikuwa na target watoto wa kisichana. So sisi tuliagizwa mtoto ambao alikuwa anapata miaka 5 au 6, maana pia inaenda na miaka. Ni watu ambao kwa na masharti yao, na lazima utafuta masharti. So tuliagizwa mtoto na tulipeleka, na tukiwa tuko na wenzangu, japo mimi pia unajua nilikuwa na ule uoga, sikuwa na ule uhuru, maana ni marango ya kwanza. So kuna chumba wanatenga wanyinyi kufanya vile vitu. Na labda ni jambo la kusikitisha mimi kusema kuwa zile sehemu za mwili ukizitoa kinyume na masharti yao, hiyo inaitwa rejected sacrifice. Ambapo sasa itabidi wewe na huo mwili muende mpeleke popote pale muziki, ama mrudishe popote pale. Sasa hiyo inakuwa ni wasted sacrifice. Sasa wakati sasa mmeshaua huu mtoto, ama labda ni mtu mzima, lakini ile imekataliwa, ni zaka ama sadaka ambayo imekataliwa. So inabidi mrudi nayo. So inabidi uwe makini pia, maana unajua pia unatafuta pesa, hata kama ni kwa njia chafu muda huo sasa. So tulifanya yale ambayo tuliyafanya, na pia tulipokezwa pesa, na kiwango cha pesa ni kiwango kikubwa sana, karibu milioni 4. Milioni 4 pesa ya Kenya. Mtu mkubwa nilisikia hapo, mimi nilisikia ni kama milioni 2 ama milioni 1. Sasa unajua pia tutakuwa mko wengi, pia kuna kugawanya pesa na mambo mengine ya matumizi ya hizo fedha. So hivyo ndio vile ambavyo hayo mambo yanafanyika. Maybe hiyo kazi ya kutoa watu viungo za mwili, maybe wewe ulifanya kwa muda mrefu, ama ulifanya tu kwa mtu mmoja na ukaiacha? Ilifika mahali, mimi ni binadamu, na mara nyingi sikuwa natumia vileo kama tuseme bangi, japo nilikuwa navuta muda huo, na pia kutumia pombe. Lakini unajua mara nyingi mimi nilikuwa nataka nikifanya hii kazi nafanya nikiwa niko kwa sense zangu. Maana wengi wa vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi, vijana wangu, maana mimi mara nyingi mimi nilikuwa nafanya kazi na watu wazima. Lakini kunapata wakishatumia zile vitu, hata wakati tumeenda kwa uhalifu, tumeenda mahali kwa maybe kwa scene mahali, unapata mmoja na wao hapo kwa sababu labda ametumia tuseme miadarati zaidi, mpaka nasikia Nairobi wanasema kutupa mbao. Sasa ndipo anatupa mbao mpaka labda hapo ndo anapatana na kifo chake. So mara nyingi nilikuwa na prefer niwe niko kwa sense zangu. So wakati nafanya haya mambo, mimi pia nilikuwa nahisi uchungu kama binadamu. So sikuifanya kwa muda mrefu. Unasema ulikuwa unaua wale watoto, mlikuwa mnawaua. Sijui maybe unaelezea tu mtazamaji, mlikuwa mnawaua kwa njia gani? Sikuwaua. Labda wewe ndio hujasikia vizuri. Masharti ya pale, labda pia sijaelezea pia kwa uzuri masharti ambao unapewa pale. Wakati unatoa vile viungo, hakikisha huyu binadamu yuko hai. Unatoa akiwa hai. Naam. Nafikiri kuna muda mliona mtoto alipatikana akiwa macho hana, lakini ana yuko hai. So haya ndio masharti. Is either mumpatie vileo labda alewe, lakini yuko hai. So katika ulimwengu wa kiroho, nafikiri katika ulimwengu wa kiroho, wale kule sasa wale wanachama wanaamini kuwa vile viungo bado vinaishi. Unaona, maana pia wataenda kuvifanyia matambiko, ama kuna mahali wako kama altar,
wanaenda unazieka alafu wanavifanyia maombi. Maana pia kuna ibada zao wale. So katika imani yao ya kishirikina wanaamini hivyo vile mimi nilikuwa naona. Lakini swali langu ni je, hawa watoto mnawapataje? Natumia njia gani kuwapata? Njia ni nyingi. Nafikiri mpaka watu wazima mnaona kuna wasichana wetu mnapata viungo vya mwili hawana. Kwenye mahoteli huko ama labda napata kuna mwili mahali kwenye msitu umetupwa. So inategemea na njia moja ama nyingine. Ushirikina unazofanya na njia nyingi sana. So katika hii njia sisi labda niseme ni jambo la kusikitisha bado, maana inafanyika mpaka leo hii. Unapata mostly unapata kuna street families wako barabarani. Na wengi wao wanalala barabarani. Kama ukiingia street za Nairobi hapa, unapata kuna watoto wanalala barabarani, kuna mama amemkumbatia mtoto wake amemfunika na yuko barabarani. Ikifika usiku, kumbuka kuna mwenye atashughulika na ule mtu. Lakini hapo ndio hivi vikundi vya uhalifu ama vya kishirikina vinachukua advantage. Mnachukua gari, mna haya gari, mnaingia street. Hasa hata ukimnyang'anya ule mama ule mtoto, ukimuingiza kwenye gari, hata apige kelele, hata aende kwa polisi, ana evidence. So nafikiri hapo ndio yani niseme hayo ndio matukio ambayo pia hao watu wanatumia hizo njia kupata watoto mara nyingi. Na pia Steve, tunajua kuna ulimwengu wa giza na kuna ulimwengu wa kiroho. Labda mshawahi patana na incident mpate kwamba labda mmeenda kunyang'anya mtu mtoto na huyu mtu ni ako katika ulimwengu wa kiroho, ako very spiritual. Kunaendaje? Kwangu mimi haijatokea, ila niko na ufahamu wa kiroho, maana mimi ni Mkristo na nimefanya utafiti kwa upana zaidi toka nimjue Mungu. Naamini kwa mtu ambaye amefunikwa na nguvu za Mwenyezi Mungu na pia ni mcha Mungu zaidi. That's why huwa mnaambiwa you have to be spiritual. Maana life is spiritual. Na pia lazima uwe umekomaa sana kiroho. Maana kuna watu pia wanamjua Mungu lakini unapata wanapatwa na majanga kama haya. So siri hapa pia kwa watu ambao tuseme unapata hawezi pata na mambo kama haya ndio wanapotakiwa. Unapata wengi wao ni watu wa kufunga na maombi. So mimi sijaipata na tuseme majaribu kama ama mambo kama haya. Sijaipata na but ni vizuri zaidi pia mtu awe anamjua Mungu zaidi na pia kuwa ndani ya Mungu pia zaidi. Unajua kuna kumjua Mungu na kuwa ndani ya Mungu zaidi. Now Steve, wacha tuendelee. Ulikuwa umetuelezea kwamba umefikishwa kwenye kanisa la pastor mchungaji. Sasa wacha turudi mahali pale. Pale nakumbuka nikiwa nina uoga bado, maana unajua serikali iko inanitafuta muda huo. Serikali ya Mombasa Changamwe muda huo. So maana kuna wale imagine walikuwa wamepewa pesa mimi nikipatikana niwe kwenda ni ama labda waniuze kitu kama hiyo. So nilikuwa na uoga bado, lakini mama pia alikuwa ananipatia moyo, ananiambia usiogope, hapo uko sawa. Hata hiyo clip niko nayo iko kwa TikTok yangu na wengi wamekuwa kifuatilia maisha yangu. So nikiwa niko pale nilikuwa na uoga, lakini nilijawa na ujasiri ambao sikujua umetoka wapi. Nikajipata ninaelezea sehemu ya maisha yangu na ilishika watu wengi sana. Na muda huo nakumbuka nikiwa natoa machozi, mama akiwa yuko pembeni analia pia naye pia vile vile. Lakini cha kushangaza, nilipokuwa ninaongea, maafisa wa polisi wale ambao walikuwa wananitafuta waliniona. Na tena ilikuwa live. So mpaka nakumbuka nikisema polisi wa Changamwe wakiniona ama wa Mombasa wakiniona watakuja hapa. Na kwa kweli baada hapo ibada walikuja. Na cha kushtua zaidi, na hata mimi mwenyewe mpaka muda huu huwa
Mimi usema sifa na utukufu zimrudie Mungu, maana si kwa akili zangu mimi nifikia hapa. Na leo mpaka nikutana na watu kama nyinyi ambao mnanioji kuhusu historia maisha yangu. Na mimi ni Mungu alikuwa na kusudi. Maana si rahisi, kuna wengine ambao wanashikwa leo wako ndani. Kuna wengine ambao hakukuwa spared by the government baada ya machafuo yote ambao sema waliyafanya, ama kama vile mimi. So maisha yangu pale nilienda baadaye nikajisalimisha, na pia kama mnavyo nilivyoonyesha hapo, nafikiri pia mtaekea watazamaji waone nikijisalimisha rasmi. Ile ilikuja kafanyika baadaye, maana pia ilibidi tuombe serikali ruhusa, kana nikachukua kile kifaa na nikaisalimisha. Naam. So nikaanza malezi pale ya Ukristo, na hapo hapo ndio roho ikanivaa ndani, nikaamua ushuhuda maisha yangu haitabaki kwa yangu peke yangu. Acha nishare na wengine, na pia wajue kuwa Mungu yuko na anaweza badilisha maisha ya mtu hata ikiwa kwenye uchafu. Naam. So sema wakati ulikuja kujisalimisha kwa Pastor Ezekiel, maafisa wa polisi waliweza kuja. So unaweza kutuelezea after hao kuja waliweza kukushika wakakupeleka kituoni ama ilikuwa vipi hapo? Walini hand over kwa Pastor Ezekiel, wakasema yani wanipime ama wakinisoma. Japo mimi najua polisi ni polisi, serikali ni serikali. Bado walikuwa wananifuatilia. Japo pia nilipata vitisho kutoka kwa wenzangu ambao pia tulikuwa tunafanya nao kazi. Walinitafuta mpaka kanisani wakitaka turudi katika uchafu. Lakini kwa kuwa nilifanya uamuzi kutoka moyoni, sikuweza kurudi. Na nafikiri pia ni moja wapo ya majaribu ambao niliyapata, ambao pia serikali baadaye ilikuja kadhibitisha. Na hivi sasa pia bado wanadhibitisha kuwa kweli Mungu alibadilisha maisha yangu kwa kiwango kikubwa. Naam, so hakunishika. Nilienda paka Changamwe Police Station na OCPD, nikikaa naye na OCS na hizo idara zingine za serikali ambao nilikaa nao chini. Tukazungumza yale ambayo tuliweka siri, tuliyaeka. Na pia nilishangaa nilipokuwa nimefika. Kwanza nilipata vitisho pia kidogo, maana unajua kuna ile kunitetemesha kidogo. Kanambia wewe ndio tumekuwa kutafuta, maana mdao nilikuwa niko na dread. Kanambia ndio tumekuwa kutafuta na umetusumbua sana. Kaambia ni mimi na nimefanya uamuzi. Kanambia kile ambacho umefanya kijana, umefanya uamuzi ambao ni mzuri na utakuwa mfano kwa wengine. Nilishtuka ilikuwa hivyo tu rahisi. Na nakumbuka akimpigia pastor akimwambia huyu kijana tumekuachilia kwako na utamlea na utakaa na yeye, na sisi tutazidi kumfuatilia na pia kumuongoza. Naam. So pia baada ya hapo kuna hali ambayo sitasema, tulizungumza na wao tukaeka ya siri, maana najua serikali pia lazima uipatie heshima yake hata kama unapata nafasi. Naam. So cha kunishangaza nilipotoka hapo, walinibariki hata pia na kupatia, walinunulia pikipiki, wakanunulia mpaka tuktuk na ya kujisaidia askari. Naam, na pia hata fedha wakanipatia. So maana nafikiri ni kwa sababu ilikuwa ni kama ni historia ambayo pia nilifanya pale Changamwe. Maana ni kitu haijafanyika mimi kujitokeza na kusema nilikuwa hivi, maana nitafutwa kwa muda mwingi sana na wenzangu ambao walikuwa wamepoteza maisha yao, ambao wengine pia mdao hata tukizungumza walikuwa kwa ndani. So mimi nilichukulia na heshima na uzito mkubwa zaidi, maana si jambo rahisi pia ilikuwa kwangu. Ndio maana tuseme I'm a living testimony. Na pia nilichukulia kuwa sitabakia nayo peke yangu. Acha nifanyike kuwa kivuli kwa wengine ambao wanapigwa na jua kule nje, ambao walipitia maisha kama yangu. Naam. Na wakati mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel aliweza kukupokea, maybe maisha yako ilikuwa vipi hapo kwenye mtumishi wa Mungu maybe? Wokovu ni gharama. Wokovu si jambo rahisi. Na wokovu ni safari. So
mambo yalikuwa mengi, japo unajua kwa macho kawaida hata wewe ukiniangalia sasa unasema Pastor Ezekiel ni tajiri, na mbona yeye atumuone kama anafikiana na yale ambayo tunaona, japo yale malezi ambayo alinipatia ya Kikristo nafikiri kwake yeye ama kwangu mimi yalikuwa, yani sema yalitosha. Na maisha hayakuwa rahisi kama vile ambavyo nilikuwa natarajia, na tuseme kwa kukua na kwa kulelewa na ugumu ndani ya Ukristo, nafikiri ndio ikafanya nikakuwa the person that I am right now. Maana ingekuwa rahisi, mimi nimeokoka, unafaa kupewa pesa nzuri, sidhani kama labda leo hii ningekuwa niko na nyinyi hapa. So nilikoma na kiroho na pia kimaisha, na pia kujua Ukristo ni nini, na nikakuwa na nikajijua mimi ni nani na ninafaa kufanya nini ya na maisha yangu baadaye. Ya so maisha yalikuwa rahisi kwa upande kwa upande wa kidunia wa kawaida, lakini kwa upande wa wokovu haikuwa rahisi hivyo sana. Japo alinilea na kwa njia ambayo ilikuwa inafaa kwangu mimi. Naam. Ningependa kujua ulivyofanya uamuzi wa kujitenga na kikundi cha uhalifu. How did you manage to handle that? Manake mara nyingi utapata wale wahalifu wataanza kukuhanda unavyoenda kujisalimisha, ni kama unawatangaza. Kwa hivyo especially Freemason and all that, ilikuwaje upande wako? Haijakuwa rahisi hata hivi sasa tunavyozungumza. Ukinipigia hujanipata kwa nani ya kawaida, sio? Tumekuwa tukiwasiliana naye kwa njia ya peke yake. Ukinitafuta unapata niko mteja. So hata tunapozungumza hivi sasa, hata labda wakati mtapeperusha hivi vipindi, watanitizama tu. Na unajua siku ambayo utatoka katika uchafu na umgeuke Mwenyezi Mungu, hiyo ndio siku ambayo umetangaza vita na ulimwengu wa kishirikina. So ni lazima vile watakuleta chini, ili labda nisifanye kile ambacho unachokifanya sasa hivi, ili wengine wasielimike vile wanavyoelimika kule nje. So vitisho nimevipata vingi sana. Na labda sikufichi, kuna muda kidogo tu serikali ambayo ilinisamea, kuna baadhi ya tuseme DCI ambao pia walikosa hekima, pia wakaanza kunitafuta pia hata baada ya kuokoka. Ni kama labda kuna habari ambazo walikuwa wanapewa ambazo si za kweli. So tuseme vitisho nimevipata, hata hivi sasa hii navipata vitisho, lakini bado tunasonga, na bado ninasonga na injili ambayo ilibadilisha maisha yangu. Na siwezi rudi nyuma. Naam. Kwa hivyo ulitoka sasa hivi uko Nairobi? Naam, kwa sasa niko Nairobi. Ningependa kujua ulijipataje Nairobi, maana yake tunajua mtumishi wa Mungu Ezekiel yuko Mombasa, ama unahudumu wapi? Mtoto akifika umri ambao umekomaa katika nyumba ya wazazi, nafikiri kuna muda anajitoa naye pia kwenda kujitafuta na pia labda kutengeneza familia yake pia. So nafikiri pale kanisani nilikomaa, na nikasema kama vile nimetangulia kusema hapo awali, nilipoona nimekomaa, ndio pia kuna watu walizungumza kasema nimetoka pale labda hatuelewani na pastor. Hapana. Wakati nilipoona nimekomaa, na pia nilipoona ushuhuda siwezi baki nao, nahitaji kueneza zaidi. Ndio maana unaona nimefanya vipindi sehemu nyingi sana, Radio Citizen, nimefanya Radio Maisha na muda huo nimeenda paka KTN, nimefanya nao vipindi. Naam. So nafikiria pia ilikuwa ni muda ambao umefika, na hata hivi sasa kueneza kile ambacho nilichokiona katika wokovu. So kile ambacho unachokifanya sasa hivi nafikiri ni muda ambao unaofaa mimi kufanya haya ambao nafanya kwa mitandao, kwenye makanisa, nikialikwa sehemu yote ile, kwenye ukumbi wa vijana, kuelimisha vijana. So kwa sasa niko na huduma yangu ambayo inaitwa Crime to Christ, ambayo inaelimisha vijana ambao kwa katika uchafu, ili wamgeukie Mungu zaidi, ili wamjue Mungu kupitia sisi ambao ni wachafu leo hii, ambao tulikuwa